Imaisha aina anga uruma. Mamka asubuhi unaenda wera tao jiji. Wesi umepanda mat ukaenda kiti ya nyuma. Sasa ile unapanda, kuna watu wawili wamepanda na wewe. Wakakuja kaka kando yako. Okay. Mmoja akajiseti huku na mwingine akajiseti huku. Hao watu wawili, mmoja alikuwa na gazeti. Huyo mwingine alikuwa amebeba mahindi. Na kabag. Okay. Ukazubaishwa na gazeti. Unadai kuona stori za Raila na Ruto. Huko hivi. Unaona? Ujamaa ameka bag hapa. Na nakula tu mahindi. Anakula mahindi. No. Unipata? Kufika penye unaenda. Ukishuka mat. Ukitaka kuangalia ni saa ngapi umefika. Kuna tenje. Umepafomiwa. Mbogi genji. Hii maisha. Ainanga uru.